Leo mimi nafurahi kufika Kilifi na kuwajumuisha wa Pemba. Kuanzia leo sasa watakuwa raia wa taifa letu la Kenya. Pongezi ndugu zetu wa Pemba, ninyi mmechangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ninyi ni wavuvi hodari. Mmetusaidia kulisha taifa letu la Kenya. Mmetusaidia biashara ya uvuvi, samaki na chakula. Mimi nataka niwashukuru sana kwamba mbali na kukosa uraia, muliendelea kuchangia katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ndio sababu leo tumekuja katika kongamano hili, tukubaliane sote na mbele yenu nimetia sahihi mkataba ambao utawafanya muwe raia wa taifa letu la Kenya na sera ya pongezi.